Habari za asubuhi. Ndugu waandishi wa habari, naitwa Joseph Brighton Marekela, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya vijana Uchumi Challenge. Niko na wajumbe wenzangu wa kamati pale watatu. Na siku ya leo nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa tukiwa sisi na nyie wana habari. Aidha, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake anazoendelea kuzifanya katika kuweka mazingira wezeshi kwa maendeleo ya vijana nchini Tanzania. Vile vile tunamshukuru sana Dr. Joel Athana Nauka, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, kwa kutuamini na kuipa kamati hii dhamana ya kusimamia utekelezaji wa shindano la Vijana Uchumi Challenge kwa mwaka 2026. Ndugu waandishi wa habari, kwa ajili tu ya rejea, Vijana Uchumi Challenge ni shindano lenye kauli mbiu wana tunafikiri taifa linasonga, ambalo linalenga kukuza mawazo ya vijana yenye ubunifu, endelevu, yanayotekelezeka na yenye uhalisia katika kukuza na kulinda uchumi wa taifa letu dhidi ya athari za misukosuko ya kimataifa ambayo hutokea mara kwa mara na wakati mwingine inakuwa haitabiriki. Katika shindano hili la Vijana Uchumi Challenge, swali kubwa tunalouliza ni kwamba inapotokea tishio la uchumi wa dunia kushuka kutokana na misukosuko ya kimataifa, ikiwemo vita, ushindani wa kiuchumi, ushindani wa teknolojia, ni changamoto zipi ambazo Tanzania zinaweza kuikumba Tanzania, na nini kifanyike ili uchumi wa Tanzania uzidi kuimarika? Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Dr. Joel Athana Nauka, ambaye anashughulikia masuala ya maendeleo ya vijana, alitangaza tarehe 10 Aprili kuanza kwa shindano hili na kuteua kamati yetu kwa ajili ya kusimamia shindano hili. Na sisi pia kama kamati tulitoa taarifa yetu tarehe 13 Aprili kuhusu kufungua rasmi kwa shindano hili, kwa maana ya kukaribisha vijana kuwasilisha mawazo yao, na kwamba tarehe ya mwisho ilikuwa tarehe 30 Aprili 2026. Mpaka sasa kwa takwimu za awali, ushiriki wa vijana ni mkubwa sana katika shindano hili, huku mikoa ya Dar es Salaam ikiwa unaongoza kwa 27% ya vijana ambao wametokeza kushiriki katika shindano hili, mjini Magharibi Zanzibar 10.6%, lakini pia mikoa kama Dodoma 5.8%, Morogoro 4.9% na Mwanza 4.8%. Hiyo ndio mikoa ambayo inaongoza kwa kuwa na vijana wengi wanaoshiriki katika shindano hili. Hata hivyo, kuna mikoa ambayo ushiriki wake bado ni mdogo, ikiwemo Rukwa 0.9% ya mawazo yote ambayo mpokelewa mpaka sasa, Songwe 0.7% na Katavi 0.5%. Pamoja na mikoa mingine ya pembezoni, ushiriki kwa bado sio mkubwa sana, jambo ambalo linaonesha kuna haja ya kuongeza hamasa zaidi ili kufikia uwiano wa kitaifa. Hivyo basi, tumebaini bado kuna haja ya kutoa fursa zaidi ili kuhakikisha ushiriki mpana na jumuishi wa vijana kutoka maeneo yote ya Tanzania. Kutokana na hali hiyo, kamati ya kitaifa ya Vijana Uchumi Challenge tunapenda kutangaza rasmi kwamba muda wa kuwasilisha mawazo bunifu ya vijana kwenye shindano la Vijana Uchumi Challenge 2026 umeongezwa kutoka Aprili 30 ambayo ilikuwa ndio mwisho hadi tarehe 7 Mei, kwa maana ya wiki ijayo. Ndugu waandishi wa habari, sababu za kuongeza muda ni kama ifuatavyo. Moja, kuitikia wito wa vijana na wadau. Tumefanya jitihada mbalimbali za kuwafikia wadau mbalimbali na vijana, na tumefanya mikutano mingi ikiwemo kwa njia ya mtandao, tukikutana na wadau kutoka mikoa na halmashauri mbalimbali nchini, ambapo tumepata maoni kutoka kwao pamoja na vijana na wadau wengine wa maendeleo ya vijana, ambao wametoa ombi la kuongeza muda wa utekelezaji ili kutoa nafasi ya kuhamasisha na kuwafikia vijana wengi zaidi katika maeneo yao, waweze kushiriki kamilifu katika shindano hili kubwa na la kipekee. Ombi hili limeonyesha hamasa kubwa, uhitaji wa ushiriki mpana zaidi na mwitikio chanya kutoka kwa vijana pamoja na wadau wanaotamani kuona shindano hili linakuwa na manufaa zaidi kwa vijana wanaoshiriki. Sababu ya pili ni kupanua wigo wa ushiriki kitaifa. Tunataka kuhakikisha kwamba
kamati yetu, shindano hili linaweza kuwa jumuishi, sababu shindano la kitaifa ni la kwanza la aina yake kusimamia na wizara yetu ya maendeleo ya vijana. Tunataka kuona shindano hili liwe na sura halisi ya kitaifa na sio kuwa na ushiriki wa mikoa michache. Namba 3 ni kutoa nafasi kwa vijana ambao hawajapata fursa ya kuwasilisha mawazo yao. Sasa unajua, unapofika kwenye deadline mifumo yetu inaweza kuona kwamba kuna ambao wamewasilisha tayari, kuna ambao walikuwa wameanza lakini hawajakamilisha, kwa maana yani ni incomplete application, hawajakamilisha. Sasa unapokuwa na idadi kubwa ya vijana namna hiyo, maana unaona kwanza nia ilikuwepo, labda pengine mifumo ya kimtandao imewakwamisha, labda pengine mazingira mbalimbali yamewakwamisha kuweza kushiriki. Tukasema pamoja na mawazo yaliyotolewa, basi tuwape nafasi ya kuweza kuwasilisha mawazo yao bunifu. Vijana wengi wameonesha nia, lakini tunaona kwamba kama nilivyosema wamechelewa kuwasilisha, na pia kutokana na muda ambao ulikuwa ni mdogo ambao tulikuwa tumeutoa awali. Ndugu waandishi wa habari, tunasisitiza kuwa huu ni wito wa mwisho kwa vijana wote wa Kitanzania, na nikisema vijana wa Kitanzania namaanisha Tanzania bara na Tanzania visiwani Zanzibar. Kwa hiyo niweke wazi hilo kwamba vijana wote wanakaribishwa kuwasilisha mawazo yao, na kuna wengine kwa wanauliza maswali, sisi vijana wa Pemba tunaruhusiwa kushiriki? Ni vijana wote wa Kitanzania wanaruhusiwa kushiriki kutoka pande zote mbili za muungano. Sifa nyingine pia, uwe ni kijana mwenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35, unaweza kushiriki katika shindano hili kwa kuwasilisha mawazo yako bunifu yanayotekelezeka na yenye uwezo wa kukuza uchumi wa Tanzania hata katika changamoto za misukosuko ya kimataifa isiyotabirika. Mawazo yanaweza kuwasilishwa kwa njia ya maandishi, yaani maneno yasiyozidi 300, au kwa njia ya video isiyozidi dakika 3 kupitia kiunganishi bit.ly/vijana uchumi challenge 2026. Ndugu waandishi wa habari, shindano hili si tu jukwaa la ushindani kwa vijana, bali ni fursa ya kitaifa ya kuibua fikra mpya za vijana zinazochochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, ubunifu na fursa za ajira nchini. Hivyo basi, tunatoa wito kwa vijana wote, tena kwa mara nyingine, kujitokeza kwa wingi kushiriki, lakini pia kuhamasisha vijana wengine pia waweze kushiriki miongoni mwao. Lakini pia tunatoa wito kwa wadau wa maendeleo kuendelea kuunga mkono jitihada hizi za shindano hili, ili mwisho siku tuweze kupata matokeo yanayotarajiwa kwa pamoja. Na zaidi sana kwenu nyinyi waandishi wa habari, tunatoa wito kwenu kuendelea kuhamasisha na kusambaza taarifa hii kwa umma, ili kuwafikia vijana wengi zaidi, na mwisho wa siku mawazo tunayoyapata yanalisaidia taifa letu kuweza kukua kiuchumi zaidi na ni faida kwa wote. Kamati yetu inapatikana wakati wowote. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0717 026 509, na tunatoa wakati wote majibu ya maswali ambao wanauliza, ili mwisho wa siku kwamba vijana wanakuwa na wanaweza kusaidika pale ambapo wanataka kushiriki kwenye shindano hili. Kuna faida nyingi. Cha kwanza, tunakupa nafasi wewe kama kijana kufikiria taifa letu linaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba uchumi wake unakuwa himilivu, licha ya kujali licha ya changamoto mbalimbali kutoka duniani ambazo wakati mwingine zinaathiri uchumi wa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo unapata nafasi ya kufikiria nini kifanyika kwa niaba ya nchi yako. Fikiria kikifanyika hiki kwenye nchi yangu inaweza ikawa kina faida zaidi. Hiyo ni nafasi ya kipekee ambayo shindano hili linakupa. Lakini la pili, kwa wale ambao mawazo yao yatakuwa ni mawazo bora yanayokidhi vile vigezo 6 tulivyovitaja: kwanza, ubunifu; pili, utekelezekaji wake; 3, uhalisia; 4, uendelevu; 5, uwezo wa kutengeneza fursa za kiuchumi kwa vijana wa nchi yetu; na 6, namna ambavyo umeliwasilisha mwenyewe wazo lako kwa maana linaeleweka. Wale ambao watakuwa na mawazo bora 100, wale vijana 100 top, watapata fursa ya kupata mafunzo moja kwa moja, kukutana na majaji, kupata ushauri wa kitaalamu, lakini pia kuunganisha na wadau mbalimbali ambao wanaweza kusaidia kutekelezaji wa haya mawazo. Lakini kuna wale ambao watafika nusu finali 30 bora, fursa zinaongezeka zaidi. Utapata mafunzo pia, utaweza kuyafanyia mawazo yao ithibati kabla ya kuwapeleka kwenye umma, lakini pia unapata nafasi ya kuweza kukuza uwezo wao binafsi kupitia mentorship ya muda mrefu ambao watakuwa wakipatia chini ya wizara na wadau mbalimbali. Na zaidi ya hapo pia tunajaribu kuona namna gani mawazo yao hawa nusu finali ambao wanaingia 30 bora yanaweza kaendelea kutumika katika mchakato wa maendeleo
kwa serikali na wadau binafsi. Lakini kwa washindi 10 bora tulishasema awali, mshindi wa kwanza anajiakulia milioni 30, mshindi wa pili anajiakulia milioni 15, mshindi wa tatu anajiakulia milioni 5, washindi 7 wanaofuata top 10 wanaondoka na milioni 1 kila mmoja na zawadi nyingine mbalimbali. Na bila kusahau vijana 100 bora bado watakuwa na cheti cha utambuzi, kwa maana ya serikali inatambua kwamba wana mawazo chanya anaweza kusaidia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kuna hizo privilege ambazo watakuwa wanazipata licha ya katika kushiriki kwenye shindano. Vigezo vya kushiriki viko viwili. Kwanza uwe Mtanzania. Kwa ukiwa Mtanzania tu wewe unakidhi kushiriki. Lakini cha pili uwe kijana kwa mujibu wa matakwa ya sera ya maendeleo ya vijana 2007 tolewa mwaka 2024, kwa maana ya miaka 15 mpaka 35. Haijalishi uko wapi, unaweza kushiriki kwenye shindano, kwa sababu shindano hili mawazo yanawakilishwa kwa kupitia kiunganishi kwa njia ya mtandao. Kwa unaweza kuwasilisha, kwa siku wazo lako likipenya kwenye zile nafasi za juu, basi namna itapatikana tu ambao unaweza kushiriki kwenye shindano vizuri. Asante sana. Kwanza kamati yetu tunafanya jitihada sana kuwafikia vijana maeneo mbalimbali. Tumeshafika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, na kijana tutakuwa Songwe huko ulikokutaja. Tutakutana nao kuweza kuhamasisha vijana kushiriki katika shindano hili na maeneo mengine pia, lakini ni ngumu kufika nchi nzima sisi wenyewe, tuko wachache. Ni rahisi kuwafikia kupitia vyombo vya habari, lakini pia maafisa vijana wako nchi nzima kwenye halmashauri zetu na wanafanya jitihada. Ni mmoja ya wadau ambao walisema mkituongezea muda kidogo tukafikia vijana wengi zaidi katika maeneo yetu. Ndio maana tunatoa fursa hii ya huu muda ambao tumeongeza ili kuweza kuwafikia hao vijana. Kwa sasa tunapokea mawazo kwa njia ya teknolojia kwa maana ya kiunganishi rasmi. Kwa hiyo ni sawa tu ukiwa na wazo lako na hauna means ya kuwasilisha, ni sawa tu kuomba usaidizi kwa mtu wa karibu aweze kukusaidia kuweza kuwasilisha, sababu wazo lako bado ni la kwako, jina ni la kwako. Mwisho wa siku ukipata fursa, basi tutakutafuta kwa namba ya simu na utashiriki katika michakato inayofuata. Kuna mambo mawili. Kwanza kuna yale mawazo ambayo jinsi linavyokuja ni kwamba kijana mwenyewe ana uwezo wa kulitekeleza akipatiwa nafasi na uwezeshaji na mifumo rafiki. Hilo ni swala la kwanza, lakini la pili ni pale ambapo mawazo mengine yanaweza kaja, sababu mawazo ni yeyote yanakuja, iwe ni mawazo ya biashara, iwe ni mawazo ya kisera, mawazo yanayohusu mabadiliko fulani labda katika uendeshaji wa nchi yetu, vyovyote vile, lakini yawe tu yanakidhi vile vigezo ambavyo tumevizungumza na context yenyewe ya shindano. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mawazo vijana ambao yanakuja ambayo yatashinda yatapewa kipaumbele na serikali na wadau wa maendeleo, kisha siku kwamba yanaongeza tija katika kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Ni sawa kabisa. Kamati yetu tumejipanga vizuri ndani ya huu muda ambao tumeongeza kwa kisha kwamba tunaendelea kuhamasisha zaidi, lakini wadau, nyie waandishi wa habari ni wadau muhimu, na ndio maana tunashukuru kwamba mmefika mahali hapa, kwa sababu kupitia nyie tunawafikia vijana wengi zaidi ambao wengi wanatumia digitali, lakini pia hata redio ambazo zinafika maeneo mbalimbali ambayo pengine hayafikiki, inakuwa ni rahisi zaidi. Tumekuwa tukitembelea vyombo vya habari mbalimbali kuhamasisha kuwafikia vijana katika maeneo yao, na tutaendelea kufanya hivyo katika kipindi cha muda huu ambao tumeongeza. Na zaidi sana hii ni fursa kwa vijana wenyewe, kwa sababu maombi ambayo tumepata, tafadhali tuongezeni muda, ni mengi. Kwa wale ambao walikuwa wameleta hilo ombi limekubaliwa, sasa ni fursa ya kutokuleta kisingizio kwamba muda ulikuwa ni mchache. Namba ya kamati ni 0717 026 509. Jina langu naitwa Joseph Brighton Marekela, ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya vijana Uchumi Challenge. Ndugu waandishi wa habari, tunashukuruni sana kwa kuja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki vijana wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.